Nachukua pole pole. As much as you can. Sana mguu yako. Ndiyo wakusaidia wakiwa hapi. Tell me the truth, I like the danger. Oh Cynthia, you will be mine.
Thank you.
Watu washaachanga hizo jokes zimeparara hizo. Ndio makaa. Staire na pesa. Ana kusonga. Sasa ndio tu. Ana kutunja. Ndio tu. You the man.
tuingie nayo. Mombasa City.
scary outside the line. Even if you grow